Assalamu alaikum, karibuni Farwat Kitchen. Leo nawaletea mapishi ya mahamri ya nazi. Zipo video nyingine za mahamri ambazo kwamba zipo hapa katika chaneli yangu, kwa hiyo link nitawekea kwenye description box ili muone aina tofauti ya mahamri. Kwa hiyo kwanza tuangalie preview ili tuwe na idea ya kitu gani nitatayarisha. Kwa hiyo mahitaji, niko na vikombe 4 vya unga wa ngano, glass moja ya maji, vijiko 2 vya mafuta ya uto au mafuta ya kupikia, kijiko kimoja cha hamira na kijiko kimoja kidogo cha iliki iliyosagwa ama iliyopondwa. Alafu niko na vijiko 6 vya sukari na vijiko 4 vya coconut powder vya nazi ya unga. Kwa hiyo kwanza nitatengeneza shimo, niweke nazi ya unga, sukari, yani kwa ufupi mahitaji yote, iliki na hamira, mafuta na maji. Nitaweka maji kidogo kidogo huku nikiendelea kuchanganya mpaka sukari yeyuke. Kisha nitaanza kuchanganya unga. Nitaanza kuchanganya kila kitu huku nikiendelea kutia maji kidogo kidogo. Nitaendelea kutia maji mpaka nipate donge kama hivyo. Yani mpaka unga ushikane kama hivyo. Alafu nitaendelea kukanda, na nilitumia glass moja. Ile glass moja nimeitumia yote na ikatosha. Kwa hiyo nitaendelea kukanda. Kisha nitaufinika huu unga ni uache kwa takriban dakika 10. Kisha nitaanza kufanya madonge. Kwa kiasi hiki cha unga nitapata madonge 5 makubwa na moja dogo, ambapo hilo donge moja dogo nitalifanyia tu hamri la round, yani sitokata mara 4. Kisha nitayafunika madonge yaendelee kufura, yani kuumuka kwa takriban jisaa jizima hivi. Na kisha umuka kama hivyo, nitaanza kusukuma donge moja moja. Kisha nitakata mara 4 kama hivyo mnavyoona. Ile unaweza ukafanya shape nyingine yote unayopenda, kama round ukatengeneza madonge madogo ukafanya mahamri ya round,
au mahamri ya nusu mwezi vile. Na mafuta yakishashika moto nitatia mahamri nianze kuyapika. Yakiturn brown upande wa kwanza nitageuza upande wa pili nao pia ushike rangi. Na kama mnavyoona mahamri yetu yapo tayari. Nitayatoa kwenye mafuta. Pande zote mbili zimeshika rangi. Mahamri yetu yapo tayari. Unaweza ukaandaa kwa mbaazi, chai, maharagwe ya nazi au chochote utakachopendelea. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Tafadhali msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ikiwa mna maswali au mnahitaji maelezo zaidi. Na pia kunifollow Instagram na kunitag ikiwa mtajaribu mapishi haya. Asanteni sana. Na pia msisahau kulike page yangu ya Facebook, Farwat Kitchen. Tuonane katika video itakayokuja.